tunasema kwamba panda mti ishi kijani, country live in green. Understand? So nipo hapa kutoa ushauri jamani, kama ifuatavyo. Jamani, inabidi tutunze mazingira kama tulivyoangalia kwenye chini yetu hapa inavyoelekeza kwamba ukitunza mazingira there are many advantages kwa kutunza nini? Mazingira, si ndivyo? Kwa hiyo inabidi na sisi tukiwa mabalozi katika nyumba zetu, mtaani kwetu, vijijini vyetu tunapoishi. Watu wengi watunze mazingira. Kwa mfano sasa hivi idadi ya watu inavyozidi kuongezeka, watu wanakata mazingira kwa ajili ya makazi. Lakini serikali imeanzisha mpango kazi wake ambao muda si mrefu tutaenda kuona. Kwa hiyo inabidi na wewe kama unapojifunza darasani, unapokuwa katika shule ya sekondari, inabidi uwe tofauti na watu wengine. Naenda katoe ushauri kwa wazazi, vijana au katika jamii yako inayokuzunguka na uwape faida za kutunza mazingira. Je, ukitunza mazingira unapata faida gani na hasara zake, ili watu wapate kuelimika. Sio unafika tu naambia watu juu hawakuelewi. Unasikia? Sasa hivi unaweza ukasema haiwezekani, sisi bado wadogo, mimi ndio kwanza form 1, nitaitishaje wana kijiji, nitawaambiaje? Hata kwenye mikutano wana kijiji wanapofanya mikutano nasema excuse on the question. Unauliza maswali, unaweza ukatoa hoja. Sawa? Kwa hiyo jamani, tukua mabalozi. Mimi napenda sana kama ingetokea nafasi kama hiyo, nikawa balozi wa kutunza mazingira. Ningeelimisha jamii yangu, kijiji changu, watu wangu, wana jamii wenzangu wote tunaoishi nao. Jamani, vijana oye. Ushauri wangu ndio huo jamani. Tuishi katika njia bora, tukitunza mazingira tutapata faida. Thank you very much. Safi kabisa. Naomba nimkaribishe Mwangira aweze kusema neno.